Ladies and gentlemen, welcome to Brother Rogers YouTube channel. I greet you in Jesus' name wherever you are. I know there are people watching me from across the world. I welcome you to this powerful channel where we instill hope to the hopeless and give strength to the weak. Ladies and gentlemen, if you're watching this video, kindly click that subscribe button and turn on your notification bell. If my sermon gives you encouragement. Kuna watu wamenipigia simu, kuna watu wamenitumia message, wanaambia kaka, your powerful message has given us life. Your powerful testimonies have given us life. Let me tell you, ladies and gentlemen, it's us to grow this channel. There is nothing as deadly as living without hope. Hope gives us strength to continue pushing. When you know I will get tomorrow. When you know I will be employed tomorrow. When you know I'll be good tomorrow. When you know I'll be financially stable tomorrow. That itself gives you power and strength to keep moving forward. The people who commit suicide are the people who have lost hope due to frustrations. They lacked someone to tell them no. As much as you are going to the end, as much as you do not see any door opening, relax. There is still hope. Ladies and gentlemen, at a pressed heart that misses someone to tell it no, you are so special in the eyes of God. Ladies and gentlemen, let me say like this. The people in life, the people watching me right now, you are trying to figure tomorrow, you cannot have a picture of how it will look like. You try to figure out where your marriage is heading. In between, you lose direction. You cannot comprehend what will happen tomorrow. You've lost hope. Umefika mwisho. The people watching me right now, umetafuta kazi for ages. The only thing you've resolved is either to commit suicide or go home and relax. If you begin to pile up the letters you've delivered in offices, people will run away. There's someone watching me right now. Already wamekukatia kauli kwenu. Kesi imemalizika. Wanasema wewe hautawahi vaa nguo nzuri. Kuna watu katika maisha tumekatiwa kesi. Kuna watu wamekukatia kesi, wanasema wewe hakuna siku utapata mwanaume. Wamekukatia kesi tayari. There are people who have judged and have decided on behalf of other people. Kuna watu wamekatiwa kesi kwamba nyinyi kwenu hakuna siku mutajenga. Wamekatiwa kesi. When people look at you, watu wanapoangalia maisha yenu kama familia, wanasema, you know, people were asking, can anything good really come from Nazareth? Because Nazareth ulikuwa ni mji ambao umedharauliwa na wengi. Paka ikafika watu wanaulizana, kweli Mungu yupo ndio, lakini hata miaka ijayo kuna kitu chochote cha maana kitatoka Nazareth? People are asking that question. But you know, Nazareth is where the King of Kings is born. Nazareth is where the Lord of Lords is born. Nazareth is where a powerful, mighty Son of Man is born. Nazareth is where the mighty prophet Jesus Christ is being born. Watu walisema maneno wakasema,
Can really anything good come out of Nazareth? Najua kuna watu wameangalia maisha yao mpaka unajiona kwamba kitu kizuri kitatoka hapa nyumbani kwetu kweli. Ukiangalia ndugu yako mkubwa, kichwa imeruka, hana direction, hata hajaoa, hata nyumba hajajenga. Ukiangalia ndugu yako wa pili, unaangalia amesumbua kijiji ni kuipa kuku siku na mchana. Ukiangalia your sister the other hand, unaona familia yake vile amefukuzwa na bwana yake, hana kazi na anateseka nyumbani, anafanya vibarua. Maybe you are the last born. Labda unaangalia kwenu, unaona jinsi ambavyo mama yako anateseka kuwatafutia chakula. You ask yourself, can really anything good come from our family? Unatazama nguo ambazo baba yako anavaa, then you ask yourself, can really something good come out of this family? Yes, it will come one day. I want to tell you. Kuna watu walidhurau ndugu yangu. Kuna watu walisema sisi hatutaweza. Kuna watu walisema sisi hatutasoma. Kuna watu waliapa wakasema kwenu hakutatoka kitu kizuri. Ladies and gentlemen, where are we now? Mungu anatenda. Jehova anatenda. Kuna watu wana magonjwa nyumbani sasa, wanasema kwetu ni magonjwa. Ndugu yako mkubwa alifariki, ndugu yako wa pili alifariki, sister yako alifariki, mama yako alifariki, baba yako alifariki. Yaani unaangalia kwenu mpaka unasema Mungu. Kuna mahali nilienda mazishi wiki ambazo zimepita, wakati walikuwa wanasoma historia ya marehemu, nikasikia wakisema ni baba ya marehemu fulani, marehemu fulani, marehemu fulani, marehemu fulani, marehemu, yaani mpaka watoto 6 wote wameenda na wamesalia 2. Familia kama hiyo, mtu anaangalia akisema kama 6 wamekufa, labda mimi ndio next. No, it can never happen. No, God is a God of mercy. Mungu ni Mungu wa kutenda. Kuna maisha magumu tumepitia Kenya hii. Wengine hatukufikiria kwamba tutavaa nguo hata kama hii. Hatukufikiria. We never knew. But who is God? Ladies and gentlemen, kuna mtu unanitazama and you are worried how tomorrow will be. You have no hope. You are thinking, what can I do? Kuna watu wamefikiria kujitoa uhai. The people watching me now, na mtu anaona kwamba imefika mwisho. Umejaribu njia zote, imefika mwisho. You've tried your best. Nothing is working. Ladies and gentlemen, you know, when you read the book of Nehemiah, the book of Nehemiah, chapter number 1, I read the story of Nehemiah. Nehemiah was working in the house of a king. It reached a time when people from his homestead came to visit him at the palace. Then Nehemiah was asking them, I have been here for long, and it's long since I went back home. Watu wa nyumbani kwetu wanaendeleaje? Then the visitors told Nehemiah, we are sorry, sir. The few who were left in captivity are really suffering. Wayahudi waliobaki wanateseka sana. Aibu imezingira mji wa Yerusalemu. Uliowaacha wote wengine wameuliwa, wamebakia wachache, na hao wachache wanapitia kazi ngumu, wanapitia mateso.
The Bible says Yeremiah got troubled. Akateseka moyoni mwake. He never had a solution. The Bible tells me kwamba walikuwa wanazungumza maneno wakimwambia ndio yuko hapa in the house of the king, but back at home your family is suffering, your people you left are suffering. Nehemia akasema this is sad. Akaenda kutasama jinsi nyumbani kwao wamedharauliwa. The Bible says akakata kauli kwamba liwe liwalo lazima ataenda nyumbani kwao kuokoa mji. Kuna watu mnaishi Nairobi na ukipiwa simu nyumbani kwenu jinsi mama yako anateseka, you lose hope in life. Uliwaacha familia yako nyumbani ukaenda kujitafutia mjini. Unapopewa habari kwamba baba yako ni mgonjwa, hauna hata hela ya kumpeleka hospitali, unahisi kwamba maisha yamefika mwisho. Kuna watu mko Amerika, Canada, wapi, ukiambiwa habari za kwenu jinsi ambavyo shamba yenu imenyakuliwa na matapeli, unaangalia kando na kando, you see there is no hope. Nehemia aliposikia hivyo, Biblia inasema kwamba uso wake ukabadilika, akawa ni mtu ambaye hana furaha tena. Alipofika kwa mfalme anapomuuliza kwamba Nehemia ni nini kinaendelea, Nehemia anamwambia mimi nyumbani kwetu tunateseka kweli, nataka nifunge safari niende nyumbani kuokoa watu wangu. Ladies and gentlemen, you are suffering because you have not taken a step. Kuna mtu akona business idea kwa roho and you don't want to implement it. Unateseka nayo ndani ya moyo. Moyo inakwambia tokeni nyumbani, nendeni anzisha biashara mahali fulani. Nasema hapana, bado wakati haujafika. Biblia inasema Nehemia akapewa kibali kutoka kwa mfalme, akarudi nyumbani kwao. Alipofika kwao nyumbani, alipata aibu kubwa. Malango yote ya Yerusalemu yalikuwa yameharibiwa, kuta zote zimebomolewa. The Bible says Nehemia akasema liwe liwalo, lazima nianze ujenzi, lazima nianze kujenga. Akaanza kujenga akiwa na imani kwamba hata ingawa nimedhiakiwa, hata ingawa nimechekelewa, lazima nitimishe ahadi na nitoe watu wangu aibu. Watu ni wangapi mko mjini lakini kwenu mnatukanwa? Watu ni wangapi kijijini kwenu baba yako anatukanwa kwamba hajiwezi, na yeye ni mtu wa matambara, anafukuzwa hata kiti apewi katika mikutano. Taka nikueleze hivi, we have a God who changes life. We have a God who uplifts. We have a God who works miracles. Ladies and gentlemen, haijalishi yale unayopitia, siku moja Mungu atakupatia kibali na kwenu itabadilika. Nehemia akapewa kibali kurudi nyumbani, akaenda kuanza ujenzi kwao. And the Bible says after he finished, watu wakaanza kutoa ushuhuda kwamba ndio kweli alikuja na tulimdharau na ametenda, ametolea Yerusalemu aibu. Wayahudi walikuwa wameteswa, but Nehemia came in as a savior. You can be a savior to your family. You can be a savior to your home. You can be a savior to your children. You can be a savior to your parents. You need to stand in between the gap. Useme ndio, mimi niko shuleni, I'm in college, I'm in university. Badala ya kufanya ukiritimba na kutembea klabu kukunywa pombe, tolea mama yako aibu nyumbani. Badala ya kutembea na wanawake, badala ya kutembea na wanaume hapa mtaani, hapa town, na kwenu mnateseka, fanya bidii, tolea baba yako na mama yako aibu nyumbani. You have been sent as Nehemia to stand in between the shame that your family is going through and rescue it. You are the only person remaining. Labda kwenu wewe ndio umeenda shule peke yako. Labda kwenu wewe ndio umebaki hai peke yako. Labda kwenu wewe ndio ulibahatika kwenda katika shule ya college ama university. Stand in that gap. Usiwache aibu imalize wazazi wako. Stand in the gap. Pata kibali. Rudi nyumbani kwenu, ondolea wazazi aibu.
Najua kupitia ujumbe huu kuna mtu atatiwa nguvu. Toka Nairobi, enda nyumbani, tolea wazazi aibu. Toka Kisii Town, enda nyumbani, tolea wazazi aibu. Kama mama yako hakubahatika kulala juu ya mattress, nendeni reserve, enda ushago, tolea mama yako aibu anayelala kwa jamvi bila blanketi. Kama baba yako hakubahatika kuvaa suti, nenda nyumbani ukamnunulie suti, mtolee aibu ya kijiji. Yes, and that is it. Kanisa lako la nyumbani, nenda jenga kanisa, uitolee aibu, na watu watakapoangalia familia yenu, watu watakapotazama waseme kweli huyu ni mbarikiwa. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Mungu akutie nguvu kwa maisha unayoendelea kujitafutia. Ajua kuna watu wameanzisha biashara zimeanguka, kuna watu wameanzisha ndoa zimeanguka. Unalia unasema wanaume ni umbwa. Hapana, wanaume si umbwa. Wewe ni wewe, haujafahamu kile unahitaji katika maisha haya. May God give you power. May God give you wisdom. May God grant you the discerning spirit and start building your life. God bless you. Asanteni sana. Mungu abariki.